tunakupa nafasi ukaombeleze mwenzako. Habari zenu? God is good. And all the time. Na kidogo mtaniruhusu kidogo niweze kusoma jumbe ambayo tumeweza kuiandika sisi kama wanafamilia, ndugu, dada na rafiki wa Winnie Bwire almaarufu kama Dida wa Sultana. Tukiwa tumeandika sisi wote kutoka kampuni yetu ya GF Pictures. Lakini leo kidogo mtaniruhusu niongee Kiingereza. Tukiwa na Sultana hapa pia. Naomba nimwongelee Dida kidogo. Tumekuruhusu dada yangu. Tumekuruhusu. Wow. As we gather here to honor the life and legacy of our dear human Winnie, it is an honor to write this tribute to a colleague who was a darling to us, a sister and a daughter. In whatever role we knew her, she stood apart as someone very special. Winnie joined our family when we launched the Sultana series in 2021, where she landed herself the role of Dida. Winnie was not only exceptionally talented, but also an invaluable member of our film family. Her portrayal of Dida in our production Sultana left an indelible mark on all who had the pleasure of watching her perform. Winnie brought the character of Dida to life with a depth and authenticity that was truly remarkable. Her dedication to her craft was evident in every scene, every line, and every moment she spent on set. She had a unique ability to infuse characters with a blend of strength, vulnerability, grace, making her performances unforgettable. Her talent was matched only by her work ethic, and her contributions to Sultana were nothing short of extraordinary. Beyond her exceptional talent, Winnie was a beacon of hard work and discipline. She approached each role with a level of commitment and professionalism that set a high standard for all of us. Whether it was an early morning shoot or late night shoots, Winnie was always prepared and willing to go the extra mile to ensure that her performance was perfect. Her dedication to her craft was an inspiration to everyone on set, and she consistently pushed us all to strive for excellence. Winnie Bwire Dube's legacy will live on through her incredible body of work and the countless lives she touched. While we mourn her loss, we also celebrate the remarkable person she was and the enduring impact she had on our lives. Winnie will forever be remembered for her exceptional talent, her unwavering dedication, her bravery, and her kind and caring heart. It was a privilege, Mama, for us to have been a part of Winnie's life. Although much too short, hers was a life well lived. Our thoughts and prayers are with Winnie's family during this difficult time. Labda niseme tu kwa kifupi kwa upande wangu, nipate familia Sultana kidogo kama nitakuwa sijapoteza wakati. Kwa haraka haraka naweza kupata familia Sultana kwa wale ambao waliweza kufanya naye Sultana. Mamake, mwanzele, kaka, tafadhali. Kwa haraka haraka tu kwa ajili ya muda. Mamake, mwanzele. Kwa haraka haraka. Fatima, kwa haraka haraka tafadhali. Familia ya Sultana. Vizuri sana. Asante sana Lulu kwa kuleta kikosi hiki kizima. Pole nachukua muda kidogo. Naendelea, endelea. Lakini hii ni ishara tosha kuonyesha kwamba Winnie Bwire Ndubi aliweza kufanya kazi na wengi, na isitoshe si familia Sultana pekee ndio walioko hapa. Tuko na familia ya Maria, kama Maria yuko, kama Becky yuko, naomba tafadhali muje. Wana habari waende kule. Kwa haraka haraka. Kwa kifupi tu ni kusema kwamba mbali na kwamba Winnie alikuwa msanii mtajika, ni kwamba Winnie aliweza kufanya kazi na watu vizuri. Winnie alikuwa very disciplined. Kiasi cha kwamba tunaona kwamba wasanii hao wote wanawacha kazi zao, wanasema tuje Mumias kumpatia safari yake ya mwisho, safari ya hadhi. Winnie was a remarkable person. Winnie mbali na kuwa alikuwa anafanya kazi GF Pictures, Winnie pia alikuwa ni rafiki mzuri. Winnie alikuwa ni rafiki mzuri, Winnie alikuwa ni msikilivu, Winnie alikuwa ukikosea anakuambia kama umekosea.
Hata ikupaka mafuta kwa mgongo wa chupa na kuambia as it is. So mkiona familia hii yake, labda ni mwambie baba Dida kidogo uweze kuongea like 1 minute and then tuombe tu familia hii siku ya leo tuweze kumzika nini. God is good and all the time. What I can say about Dida, mimi kama babake, tulikuja tukabond beyond the screen. Hata nje alikuwa ananiita daddy. Na alikuwa ananirefer kwangu hata nikiwa na babake anasema mimi ni daddy 2, babake mzazi daddy 1. So we had such a bond and pia unakuta kama vile Madam Lulu amesema discipline yake ilikuwa ya hali ya juu sana on set na pia alikuwa na encourage watu zaidi. Mimi kwanza kufanya kazi naye nilifurahia sana manake hata tukiweza kupitia kama script inakuwa rahisi manake tunaelewana zaidi. Asanteni. Na hiki ndio kikosi ambacho wengine waliweza kufanya naye. Lakini mama labda nikueleze kwa kifupi tu. I know time is running out. I'm so sorry. But then again, I'd like to introduce somebody who is very special to our team. Najua sijamwambia kwamba nitamuintroduce. Akiniambia mam, Dida hayuko sawa. Dida ni mgonjwa. Tutafanyaje? So we sat down with him nikamwambia lazima kazi iendelee, atafanya tu. There's no way tutasema kwa ajili Winnie ni mgonjwa abaki kando tutafute mtu mwingine wa kumreplace. Hiyo ingekuwa si binadamu, si ndio? Now let me welcome Martin. Martin ndio yeye ameweza kufanya kazi na yeye kabisa. Ameweza kumuangalia wakati Winnie anatoka kwa chemotherapy, anarudi back on set on the same day. Si kitu cha rahisi kabisa, lakini ni yule mwanamke ambaye alikuwa amesema kwamba anaweza, atafanya. Na alipenda maisha. Alijua kwamba mimi nitaishi. Lakini sisi tunapanga yetu na Mungu anapanga yake, si ndio? Na Martin ndio huyu aliweza kufanya kazi kidogo if you don't mind. Martin alikuwa mtu wa karibu sana kwa set na Winnie, akiniambia kwamba madam, Winnie leo amelemewa. Twende slow. Tukihitaji vipindi Sultana ni daily, anasema leo twende slow manake Winnie leo hata toboa kidogo. Tumpatie siku nyingine ya pili. So maybe you can say something kwa mama pia. Hi, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Martin Monene Micheni. Mimi ndo nilikuwa production manager wa Winnie. And I usually don't say much, but for this I will say something. Winnie, and I know I have a few individuals there, wale wamework na Winnie, and you can tell for free, Winnie was so disciplined. She was a timekeeper. And time management ya Winnie ilikuwa close to perfect. Kwa wasanii wenzangu wale tumefanya kama production managers, I know a few of you can attest to this, that ukipata a few individuals wale kidogo hawajui kucheza na time, they don't know how to plan their time, they're not disciplined on set, trust me, itakuwa ngumu sana ku run project. But with Winnie, it was so flawless. Na sisi mbo kwa sababu watini Winnie, no, I will tell you for free. Winnie was so disciplined. And Regina, umewa kama project manager, you can tell for free, ukiwork na mtu ambaye ajui kucheza na time, utaumia. So for Winnie, she was so good with time, she was so disciplined, and we can learn from Winnie. Sisi ambao tuko hapa. To the family, tunasema poleni sana. This team here wamekuwa na nyinyi. From the very time Winnie alisema she's sick, wamesimama na nyinyi, and I can tell you for free, even going forward, the family, count these people as your people. You have the best team, you have the best family here, they will always support you, will always stand with you. So thank you so much. God bless you. Tuko na nyinyi kwa hii safari. Tuzidi pamoja. Thank you so much. Labda niambie familia msihisi kwamba mko pweke.